Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mwakenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa undani. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba rais wa Uganda anadaiwa kutishia Kenya kuhusu bahari ya Hindi, Indian Ocean. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kwa sababu ametishia kuanzisha vita ili kuhakikisha kwamba bahari Hindi amelichukua kama bahari katika taifa lake la Uganda. Museveni ni rais wa Uganda, lakini amezua taharuki katika ukanda wa Afrika Mashariki baada ya kutoa kauli tata akidai kwamba Uganda ina haki ya bahari ya Hindi na kwamba swala hilo linaweza kusababisha vita endapo halitashughulikiwa ipasavyo. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Mwakenya TV. Na ninaomba msamaha kwa sababu hii habari ninaileta kwa njia ya audio, sijafika kwa kamera studio. Nitakuwa naonekana ili kuhakikisha ya kwamba katika kanda ambayo nitaitengeneza baadaye nitaonekana kwa picha. Kwa hivyo Yoweri Museveni ni rais wa Uganda ambaye ametishia kuanzisha vita katika taifa la Kenya ili kuhakikisha kwamba bahari ya Hindi amelichukua. Akizungumza katika mahojiano ya radio mjini Mbale, Rais Kaguta Museveni alisema kuwa haoni sababu kwa nini nchi zilizozunguka ama zilizozungukwa na bahari kama Kenya, Tanzania na Somalia zifurahie fursa za bahari, huku Uganda ikipaki bila njia ya moja kwa moja kuelekea baharini. Naomba kuyanukuu yale ambayo aliweza kuyasema. Hiyo bahari ni yangu kwa sababu mimi pia ni wa Afrika Mashariki. Hatuwezi kuendelea kuwa wafungwa wa nchi zenye mpaka wa bahari. Tukinyimwa haki hii tutapigana vita, alisema Museveni. Mwisho wa nukuu. Kauli hiyo imeibua hisia mbalimbali kutoka kwa wananchi na wachambuzi wa masuala ya kikanda, huku baadhi wakihusisha matamshi hayo na msukumo wa kisiasa wa ndani ya Uganda kuelekea uchaguzi ujao ambao unatarajiwa kufanyika mnamo Januari mwaka 2026. Sasa tunajiuliza maswali. Huenda alitoa matamshi haya anapoendelea kufanya kampeni ili kuhakikisha ya kwamba amepigiwa kura? Ni swali ambalo kufikia sasa hakuna yule ambaye anaweza kulijibu. Kulingana na historia, Uganda ni moja ya nchi zisizo na mpaka wa bahari barani Afrika. Hivyo lazimika kutumia bandari za Mombasa ambayo iko katika taifa la Kenya, kutumia Dar es Salaam ambayo iko kule Tanzania kusafirisha bidhaa zake. Hata hivyo, kumekuwa na migongano ya mara kwa mara kuhusu gharama na usimamizi wa mizigo, jambo ambalo limekuwa likileta mvutano wa kidiplomasia. Museveni amekuwa akisisitiza mara kwa mara haja ya kujenga muungano wa kweli wa Afrika Mashariki ili kuruhusu nchi zote kutumia rasilimali
kama bahari kwa usawa. Hata hivyo, kwa mara ya kwanza ametoa onyo la wazi kuwa ukanda huo unaweza kushuhudia vita iwapo haki hiyo haitapatikana hivi karibuni. Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Kigeni imesema imechukulia kauli ya Rais Museveni kwa umakini lakini kwa utulivu, ikisisitiza kwamba Kenya itaendelea kushirikiana na Uganda kupitia mikataba ya kibiashara na usafirishaji iliyopo sasa hivi. Naomba kuyanukuu yale ambayo msemaji wa wizara hiyo alisema. Kenya haitajibu kwa maneno makali. Tunaamini njia bora ni mazungumzo ya kidiplomasia na ushirikiano wa kikanda. Mwisho wa nukuu. Wachambuzi wa masuala ya Afrika Mashariki wanasema matamshi ya Museveni yanapaswa kuchukuliwa kama ishara ya changamoto zinazokumba Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan katika usawa wa kiuchumi na kijiografia. Profesa John ambaye ni wa chuo kikuu cha Makerere alisema Museveni anaeleza ukweli wa kihistoria kuhusu matatizo ya nchi zisizo na bahari, lakini anatumia lugha yenye mshawishi wa kisiasa na ya hatari. Kufikia sasa, Rais William Ruto hajazungumza chochote, na hii ni ishara tosha kwamba huenda lile ambalo Museveni aliweza kulizungumza hakuna yule ambaye aliweza kufurahia na jambo hilo. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, matamshi ya Museveni eti kwamba kuanzisha vita huenda ni vita vya kiuchumi wala sio vita vya physical, ni vita vya kiuchumi. Na hii sio mara ya kwanza Museveni kuanzisha vita dhidi ya Kenya, kwa sababu ikumbuke kwamba kuna wakati alianza kuzungumzia mambo ya migingo. Ikabidi wakati huo rais aliyekuwa mamlakani ni mstaafu mwenda zake Emilio Mwai Kibaki. Ikabidi Museveni wakazungumza, akasema ya kwamba maji ni ya Kenya na samaki zote ama wote wala ambao wako kwa maji ni wa taifa la Uganda. Ni jambo ambalo liliweza kuibua maswali wakati huo, lakini mawimbi hayo yaliweza kutulizwa, na sasa hivi anasema ya kwamba Indian Ocean ataichukua, na niliona inadaiwa kwamba amiri jeshi aliweza kuyazungumza hayo wakati anapoelekea kuchaguliwa tena kama rais katika taifa lile la Uganda. Lakini tutasubiri tuendelee kuona ni kipi ambacho kitafanyika, na tutaendelea kuwafahamisha kila tunapoyapokea matamshi ya viongozi katika meza yetu ya habari. Naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio, sijafika kwa studio, lakini nikifika nitakuwa naonekana kwa picha. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukuelezea yale ambayo yanaendelea haswa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tukutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omo Kenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at the WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omo Kenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.